Karibu katika Story Times, kijiji cha Ilondo. Kilikuwa ni kipindi cha mvua nyingi za masika. Basi dogo la shule lilibeba wanafunzi 12 waliokuwa na furaha ya ushindi wa masomo yao. Lakini ghafla kiza kinene kilimeza vicheko vyao. Sauti za furaha, nderemo na nyimbo za ushindi zilizokuwa zikivuma ndani ya gari hilo zilibadilika ghafla kuwa vilio vya uchungu. Vilio ambavyo vilidumu kwa sekunde chache tu kabla ya kimya kizito cha umauti kutawala katika bonde la mto uliotenganisha kijiji cha Ilondo na ulimwengu wa nje. Ajali ile haikuwa tu tukio baya la barabarani lililosababishwa na ubovu wa miundombinu au utelezi wa mvua. Ilikuwa ni hitimisho la laana, wivu wa kishirikina na agano la damu lililokita mizizi katika ardhi ya kijiji hicho. Kijiji cha Ilondo kilikuwa ni eneo lililojificha mbali sana, nyuma ya safu za milima mirefu na misitu minene isiyopitika kirahisi. Licha ya kutengwa kwake na maendeleo makubwa ya kijiografia, Ilondo ilikuwa na sifa moja kubwa inayoenea katika nchi nzima. Kijiji hicho kilikuwa na shule moja tu ya sekondari, lakini shule hiyo ilikuwa na kiwanda cha kutoa wanafunzi wenye akili ya kiwango cha kutisha. Kila mwaka katika mitihani ya kitaifa na mashindano ya kimasomo ya kikanda, shule ya sekondari ya Ilondo ilishika nafasi ya kwanza. Wanafunzi wake walionekana kuwa na fikra zilizozidi uwezo wa kibinadamu. Walitatua kanuni ngumu za hisabati, sayansi na masomo yote kwa wepesi wa ajabu. Hata hivyo, kwa wazee waliojua siri ya ulimwengu wa roho, sifa za Ilondo hazikujengwa kwa misingi ya vitabu na kujisomea peke yake. Ilondo ilisifika kwa uchawi mzito. Wanakijiji walikuwa wamefanya maagano na nguvu za giza ili kuhakikisha kuwa hakuna mgeni yeyote anayeweza kuingia katika ardhi yao na kuwashushia heshima yao. Ushindi wao ulikuwa ni fahari iliyolindwa kwa nguvu za mizimu, na kushindwa kwao kulikuwa ni mwiko uliokatazwa vikali. Yaani ni hivi, masomo yao yalikuwa yanalindwa kichawi. Hawakutakiwa kufeli kabisa katika kijiji chao. Kwa hiyo kijiji kiliweka mzimu wao ambao unawalinda wanafunzi na kuwafanya wafaulu kila somo. Umenielewa eh? Basi historia hii ya majonzi inaanza pale ambapo Wizara ya Elimu iliandaa mashindano makubwa ya kitaaluma. Na kwa bahati mbaya, kituo cha mashindano hayo kwa mwaka huo kilipangwa kuwa katika shule ya sekondari Ilondo. Shule mbalimbali zilialikwa, ikiwemo shule moja mashuhuri ya mjini ambayo iliteuliwa, na wanafunzi 12 bora walichaguliwa ili waende kuwania mashindano hayo. Kundi hili la wanafunzi 12 lilijumuisha wasichana 6 na wavulana 6. Walikuwa ni vijana waliokuwa tegemeo kubwa kwa wazazi wao. Basi baadhi yao walikuwa katika familia duni sana, wakiwa ndio tumaini pekee la kuzikomboa familia zao kutoka kwenye lindi la umaskini. Waliandaliwa kwa miezi kadhaa, wakikesha, wakisoma, wakijifua kwa mdahalo wa kilugha, sayansi na hisabati, wakiwa na lengo moja tu la kuvunja rekodi ya kijiji cha Ilondo. Siku chache kabla ya safari kuanza, tukio la ajabu na lenye kujaa maonyo lilitokea. Mzee mmoja ambaye alikuwa ni mlinzi wa shule ya wale wanafunzi 12, mzee ambaye mitaa yake ya kukaa ilikuwa ni jirani kabisa na Ilondo, aliwaita vijana wale kwa siri nyuma ya darasa. Uso wa mzee yule ulikuwa umejaa hofu na huzuni, kana kwamba alikuwa akiwatazama watu waliokufa tayari. Kwa sauti ya chini aliwaambia, "Wanangu, ninyi ni vijana wazuri, mna ndoto kubwa sana. Nendeni mkafanye mitihani yenu.
lakini nawaonya kwa jina la Mungu, msijaribu kuwashinda wale watoto wa Ilondo. Mkiwaona wanawapita, waacheni. Mkijua jibu, nyamazeni. Kijiji kile hakikubali aibu. Mkiwashinda ubaoni, hamtarudi hapa mkiwa salama. Lakini kama ilivyo asili ya vijana wa kisasa walioolewa na elimu ya sayansi na kupuuza imani za kishirikina, wanafunzi wale walicheka tu. Waliona yale maneno ya yule mzee ni kama mtu akiwa na imani potofu za kizamani tu. Walijipa moyo kuwa akili ni maandalizi na wao walikuwa wamejiandaa kikamilifu. Basi walimshukuru yule mzee kwa kejeli na kuingia kwenye basi lao dogo tayari kwa safari. Waliwapungia mikono wazazi wao waliokuwa na nyuso zenye tabasamu la matumaini, wasijue kuwa huo ndio ulikuwa mkono wa buriani. Walipowasili katika kijiji cha Ilondo, licha ya kuwa ilikuwa ni mchana, kijiji kilitawaliwa na ukungu mzito wa ubaridi usio wa kawaida. Mapokezi katika shule ya sekondari Ilondo hayakuwa na chembe ya ukarimu. Hakukuwa na nyimbo za kuwakaribisha wageni wala bashasha. Wanafunzi wenyeji walikuwa wamesimama kwenye mistari uwanjani wakiwa wametulia kimya kama masanamu ya udongo. Walikuwa wakitazama basi la wageni likiingia kwa macho makavu yasiyo na hisia yoyote. Nyuso zao zote zilikuwa zikionyesha kutoridhishwa na uwepo wa watu hao waliokuja kujaribu uwezo wao. Basi mashindano yalianza siku iliyofuata katika ukumbi mkubwa wa shule hiyo. Kumbi ilijaa ukimya wa kutisha uliokatizwa tu na sauti za washiriki. Midahalo ilipamba moto kama mnavyojua zile debate zilizochochea kwenye maswali ya hisabati, sayansi na fizikia na kemia. Wale wanafunzi 12 wageni walionyesha maajabu. Fikra zao zilikuwa kali kama wembe. Walijibu maswali kwa umahiri mkubwa, wakitoa ufafanuzi uliozidi hata kiwango cha vitabu vyao. Waliwakandamiza wenyeji wao kwenye kila sekta. Kadri wageni walivyokuwa wakipata maksi za juu na kushangilia na walimu wao, ndivyo giza, chuki na ukimya wa mauti ulivyozidi kutawala usoni mwa wanafunzi wa kijiji cha Ilondo. Saa za jioni, matokeo ya mwisho yalitangazwa. Kwa mara ya kwanza katika historia ya miongo kadhaa, shule ya sekondari ya Ilondo ilikuwa imeshindwa katika ardhi yake ya nyumbani. Hawakuwahi kushindwa katika mdahalo wowote ule. Wale wanafunzi 12 waliibuka washindi wa jumla na kukabidhiwa kombe kubwa la dhahabu. Furaha ya vijana wale ilikuwa isiyoelezeka. Waliruka hewani wakikumbatiana, wakimwaga machozi ya furaha na kupiga picha na lile kombe lao. Walijiona kama mashujaa walioteka ngome isiyotekeka, lakini yeyote aliyekuwa na jicho la kiroho angeona hatari iliyokuwa ikizunguka katika ukumbi ule mzima. Hakuna hata mwanafunzi mmoja au mwalimu mmoja wa Ilondo aliyepiga makofi. Wote walibaki wamekaa katika viti wakiwakodolea macho tupu yenye hasira ya kiza, kana kwamba walikuwa wakitazama kafara iliyoandaliwa kwa ajili ya madhabahu yao. Giza lilianza kuingia na mvua kubwa ya masika ilianza kunyesha, ikisindikizwa na ngurumo nzito za radi. Wanafunzi wale 12 wakiwa wamejaa na furaha iliyowapofusha macho na kuona hatari, walianza kupakia mizigo yao kwenye lile basi dogo ili kuanza safari ya kurudi nyumbani usiku huo huo, wakitamani kupeleka ushindi wao haraka iwezekanavyo. Wakati kiongozi wa wale wanafunzi 12, kijana mmoja mtanashati na mwenye akili nyingi, akiwa amebeba lile kombe mkononi akielekea kwenye gari, kaka mkuu wa shule ya Ilondo alitoka kwenye giza na kumsogelea.
Kaka mkuu huyo hakuwa na uso wa kikawaida. Macho yake yalikuwa mekundu na mwili wake ulitoa harufu ya ajabu ya mitishamba na udongo mbichi. Hakumpa mkono wa pongezi. Alisimama umbali wa hatua chache, akamtazama kiongozi yule wa wageni kwa jicho lenye ubaridi wa mauti. Hivi unajua kukatwa jicho? Yaani unaangaliwa mpaka unaogopa. Kisha akamtamkia maneno yaliyoambatana na laana nzito, akamwambia, mmeshinda, lakini mtajuta kwa kuwa mmepata kisomo ambacho hamkuwahi kukipata. Hili kombe mnaolishangilia hamtalifikisha nyumbani kwenu na miguu yenu haitakanyaga ardhi yenu. Kiongozi yule wa wageni aliogopa, lakini kwa sababu ushawishi wa furaha na kiburi cha ushindi, alijikaza akachekwa kwa dharau. Akamjibu akamwambia, wivu hautasaidia chochote, tukutane mwakani ubaoni. Kisha akapanda kwenye gari, mlango ukafungwa na dereva akawasha injini. Basi lile lilianza kuondoka polepole kwenye viwanja vya shule hiyo, huku wanafunzi 12 wakiendelea kuimba nyimbo za ushindi ndani ya gari, wakifurahia jinsi walivyowakarisha miamba wa Ilondo. Basi lile lilianza kuondoka polepole kwenye viwanja vya shule hiyo, huko wanafunzi 12 wakiendelea kuimba nyimbo za ushindi ndani ya gari lile, wakifurahia jinsi walivyowakarisha miamba wa Ilondo. Hawakujua nyimbo zile zilikuwa ni nyimbo zao za mwisho duniani. Safari ya kurudi ilikuwa ya kutisha. Mvua ilinyesha kwa hasira, kana kwamba mbingu zilikuwa zinalia mapema kwa ajili ya kile kilichokuwa kinaenda kutokea. Barabara ya udongo ilijaa utelezi na giza lilikuwa nene kiasi kwamba taa za gari ziliambulia kuona mita chache tu mbele, lakini ndani ya gari joto la ushindi liliwafanya wanafunzi wasijali hali ya hewa. Walikuwa wakipanga jinsi watakavyopokelewa kwa shangwe pale shuleni kwao. Majira ya saa 3 usiku, basi lile dogo lilikuwa linakaribia mpaka wa mwisho katika kijiji cha Ilondo. Eneo hilo lilikuwa na daraja la zamani lililojengwa kwa mbao ngumu na vyuma, likiwa limepita juu ya mto mkubwa wenye maji yaliyojaa na mawe makubwa yaliyochongoka chini yake. Hapa ndipo ukatili wa kishirikina ulipoonyesha makucha yake. Dereva akiwa ameshika usukani kwa umakini wa hali ya juu, akijaribu kuvuka daraja hilo kwa mwendo wa tahadhari. Ghafla dereva alikanyaga breki kwa nguvu zake zote, huku akipiga ukelele wa hofu, ukelele uliopasua masikio ya kila mtu ndani ya gari na kukata nyimbo zao hapo hapo. Kwenye mwanga hafifu wa taa za gari lake, dereva hakuona shimo wala ubovu wa daraja. Aliwaona wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ilondo, wanafunzi zaidi ya 50 wakiwa wamejipanga mstari mpana katikati ya lile daraja, wakiwa wamevaa sare zao za shule zilizoloa mvua. Nyuso zao zilikuwa za kipepo na macho yao yakitoa mwanga mwekundu kama moto wa jehanamu. Walikuwa wamesimama pale kama ukuta wa kifo. Dereva alipojaribu kukwepa vivuli vile vya ajabu ili kuokoa maisha ya vijana aliyowabeba, alijikuta hana uwezo. Usukani wa gari ulijifunga wenyewe. Gari ilionekana kama imebebwa na mikono mikubwa isiyoonekana. Badala ya kwenda mbele, gari ilivutwa kwa nguvu ya ajabu kuelekea katika ukingo wa daraja. Wanafunzi ndani ya gari walianza kupiga kelele za kuomba msaada, msaada ambao haukuwa ukitokea muda huo. Basi lile lilipasua vyuma vya kingo za daraja na kuporomoka kutoka urefu wa mita nyingi juu, likitumbukia mtoni na kugonga mawe makubwa kwa kishindo cha kutisha, kishindo kilichofunikwa hata na sauti za ngurumo za radi.
Chuma cha gari kilijikunja, vioo vilipasuka na kutawanyika, na maji ya mto yalianza kuingia kwa kasi kwenye mabaki ya gari hilo. Nyimbo za ushindi zilizokuwa zikivuma dakika chache zilizopita zilibadilika kuwa vilio vya uchungu, sauti za mifupa ikivunjika na korokoro za watu waliokunywa maji ya mauti. Ndani ya dakika 10 tu za maumivu, ukimya wa kifo ulitawala katika lile bonde. Hakuna aliyelia tena, hakuna aliyeomba msaada. Wanafunzi wote 12, wale vichwa, wale mashujaa waliokuwa na ndoto za kuwa madaktari, waandishi na hata viongozi wa taifa, walikufa pale pale pamoja na dereva wao. Damu yao changa ilichanganyika na maji ya mvua na kusombwa na ule mto. Lile kombe la dhahabu waliloshinda kwa akili zao na jasho lao lilikutwa asubuhi yake chini ya mto likiwa limevunjika vipande vipande, huku likiwa limeloa damu. Asubuhi iliyofuata taifa zima lililia. Giza la majonzi lilitanda katika kila kona ya nchi. Wazazi walipoteza fahamu walipopokea taarifa ya vifo vya watoto wao. Vyombo vya habari vilitangaza kama ajali mbaya zaidi ya wanafunzi katika historia ya hivi karibuni. Polisi walifika eneo la tukio, wakatoa miili iliyokuwa imeharibika vibaya na kufunga jalada lao kiurahisi kwa kuandika ajali iliyosababishwa na hali mbaya ya hewa ya kufeli kwa mfumo wa breki. Lakini kule nyuma katika kijiji cha Ilondo, usiku ule wa ajali, wakati mvua ilipokuwa ikinyesha na vijana wale wakipoteza maisha yao bondeni, hakuna mwanafunzi wala mzee wa kijiji aliyelala. Wanakijiji waliokuwa wakiishi karibu na shule hiyo walishuhudia tukio ambalo hawakuthubutu kulisema hadharani. Walisikia sauti za wanafunzi wa Ilondo wakiongozwa na kaka mkuu wao na baadhi ya walimu wakiwa wamekusanyika kwenye uwanja wa shule usiku wa manane katikati ya mvua. Hawakuwa na maombolezo ya msiba. Hawakuwa na maombolezo ya msiba wa wenzao waliopata ajali. Walikuwa wakisherehekea, kuonyesha wazi kuwa wao ndio waliohusika na ajali ile, tena kichawi na kikatili mno. Ukweli huo ulikuwa ni wa kusikitisha mno. Kumbe wanafunzi wa kijiji cha Ilondo walikuwa ni wakatili mno. Je, wewe mtoto wako ndiye angekuwa mmoja wa wale ambao wamepata ajali na ukapata taarifa kuwa wanafunzi wa kijiji cha Ilondo ndio waliosababisha, ungefanya nini? Je, ungelipiza kisasi? Tukutane katika comment. Mimi naitwa Dingo OG, na hapo ndipo mwisho wa stori yetu hii ya leo ya kijiji cha Ilondo. Tukutane katika simulizi nyingine. Bye.